mjumbe, umekuwa kiongozi, ukawa naibu wa rais, ukawa waziri, tumefungua theater mpya ambayo itasaidia watu wa Bomet na watu wa Sotik. Tunaelewana? Leo vile vile watu wa Ndanai, bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione bwana asifiwe. Bas. Leo ni leo. Msema kesho. We are ready for your resignation. We will receive it, but Kenya must continue moving forward. Our decision to form Jubilee administration was to unite the people of Lebanon. Muliona mkutano ilikuwa pale Vihiga. Musalia anadanganywa ati atafanywa rais. Sisi kule Msambweni na Kwale tumeamua na tumesema tunasukuma mkokoteni, tunasukuma wheelbarrow paka state house. Wao wamesema wako na system na dipset, si ndio? Lakini hiyo ni fake, kwa sababu kule Msambweni walileta na tukachapa, na sisi tunajua real dipset ni nyinyi wana Sotik. Hoye ni leo, si leo? Mumepokea salamu kutoka Msambweni? Haya, sasa mimi naitwa Faisal Badel, mbunge wa Msambweni, first born ya hustler nation. Na mimi nawatakia baraka ya Mungu, na tuko pamoja. Wait, 10 times,